Una investi ya time, unajua nafaa kuwa kazi, eh, ama mtanilipa. Bana bana, naenda wapi bana? Niko kazi mimi, unaona? Eh? Sasa nirudi kazi yangu. Huyu anataka kuepa huyo. Kila mtu anaitwa Dennis Mwangi. Dennis Mwai, yeye anaitwa Dennis Mwai, mimi Dennis. Kwani wewe ndiye boss? Bana yeye ndio boss. Anaitwa Dennis Mwai. Mwai. Na wewe unaitwa? Mwangi. Hakuna pesa nilipatiwa mimi na mse yote. Ah. Huyu hata ako na ujeuri mingi sana. Ni sistango. Ni sistango. Eh, usiye. Yeah. Zewa tu kweli bana. Sisi atujakata. Unajua? Ah, hapana. Mbona style mnanifuata? Endeka kuna mambo. Kuna mambo? Mambo gani? Mbona mnanifuatilia? Eh? Mnanifuata hivyo? Why you invading our privacy? No, we are just like tunatafuta tu. Huyu ni mrembo wako? Ndugu yangu. Don't mind. Mhm. Si umesema ni dada yako ama ni? Ama na mura gani? Eh? Eh? It's not happening. Is your babe? Yeah. Wow. Eh. Ah, nini mnachunguza sana? Tafadhali tu. Hapana, nini mnachunguza sana? Si tu sema. Okay. Ama umetumwa? Ungesimama hapa. Ah, umetumwa. Ah, umetumwa. Singesimama hivi ndio. Eh, umetumwa. Yes, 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 my guys, my country people. Wacha hata niteremuke kidogo hapa. Tuongee kiasi leo. Yeah. My name's a director J and I come from a television or a channel by the name True KTV. I appreciate for the love and support from you all, every corner of the world, that is Kenya, Tanzania, United States of America. Everywhere, ule fani yote na to watch kutoka mahali popote, tunashukuru sana. So, the reason as to why nawashukuru sana my people, it is because of the information you truly give to me. This case here, MCA, ambayo imetukula kichwa sana sana sana. If you are my follower, you know that story, and if you don't know about it, go back to this channel, just type MCA and you'll get all the episodes, the MCA. So there's a lady, just she told me, she introduced herself as my fan. I'll just put nini hapo kando, muone vile hizo chati zake vile alikuwa ananitumia. Okay, naweza taka niwasome hizi chats ndio mu understand ni nini aswa kimefanya nikuje huku. This place is not new to me, it's very very familiar. So this was the story, okay? Hey, Director J, nikamwambia hey, mambo, kamwambia niko poa, niambie. Niambia, I got your number from YouTube and there's some information I wanted to share with you. Kamwambia, okay, go on. Kaniambia, do you know a girl by the name Monica, but Hiyo ni jina sisi tunamuitanga kwa mtaa. Sijui kama ndio jina yake original. Do you know her? Nikamwambia, what do you mean Monica? Who is Monica? Akaniambia, that case of MCA ambayo unaifuatilia, ningependa kukuambia much about her. Nikamwambia, okay, MCA mgani? Kwa sababu kuna ma MCA kadhaa, nimekutana na wao. Akaniambia, specific, the guy ambaye ana claim bibi yake aliuliwa na the second wife. Kamwambia, okay, go on, who is Monica to him? Akaniambia, Monica ni mrembo wa huyu jamaa, na that guy ni kama ni kahaba sana, kwa sababu I've seen him several times akituwekea sherehe Kilimani. Tunajuanga huyo ni mbabazi wa Monica and actually wameoana. Nikamuuliza, what do you mean? Are you sure with whatever you're saying? Because this information can be used against you in the court of law. Akaniambia, yes, I'm more than sure about that. I'm more than aware about that. But anyway, I just wanted to clarify to you that
even if mnaonea the other lady, pia huyo mzee mumchunguze vizuri. Nikamwambia, okay, what do you mean? Are you sure with whatever you're telling me? Akaniambia, yes, I'm more than sure because unaona hata hiyo place yenye naonanga mkishutia sana sana, like kuna kichaka fulani inakaanga like wasee wanaendanga kukunywa mizinga huko. Trust you me, naweza nikakutumia picha tukiwa huko tukifanya sherehe. Tulikuwa watu watano. That was me, my boyfriend. Me, my boyfriend, yeye na huyo na huyo demu yake, na pia kulikuwa na demu mwingine beshte yetu. Kamwambia, can I have the pictures please? Kanitumia picha. Nikaona na ni ukweli, for real, picha yenyeko hapa ni wao. Actually wakuwa na mamizinga. A brown skin lady ambaye akuwa na to dread hivi. So I kinda nikakumbuka wakati huu mrembo wake mwingine alikuwa anasema alipata CCTV dim. So nikasema maybe, but nikacheza chini. Now nikamwambia, so how can I help you? Akaniambia, no, you are not helping me. Actually I'm the one helping you because you're in a middle of investigation and you seem to let it go. Manze usiachilie hiyo stuff iende, because I can see your followers and everybody wants to know exactly what will happen next. Kamwambia, okay, so niambie basi nisaidie. Akaniambia, I can convince the lady wakam huko tukutane mimi na chali yangu na yeye na huyo mbabazi wake, ndio ujue kila kitu, cause even though muli sanitize simu ya hiyo jamaa, sidhani kama muli install hizo vitu mnazitanga anti delete, cause I'm 100% sure they chat each and every day and they actually meet almost every day, so sijui kenye mnafanya. Nikamwambia, okay, no problem, if you can convince ha, then it's okay. Wewe fanya aje, ukimconvince na kubali utaniambia. Kaniambia, ni sawa. I know he is in love with her. So definitely nikimwambia atakuja. Na but mimi tukikuja huko ujifanye sio mimi nimekuambia hiyo maneno. So guys, kuna mali kwingine huko nitamitumia kidogo ili tuweke privacy ya huyu. Message next hapa aliniambia, don't worry, ni sawa tu kwa sababu I'll be trying to protect my friend ajue ukweli mali huko. Nikamwambia, no problem, then it's okay. Aya, today in the morning, hey, nikamwambia, hey, I've already discussed with the lady and we are coming there by 2:30 p.m. So if you want to get every information ama all information, come kwa hiyo place. Now make sure utakuwa wa kwanza ndio uget kupata everything. Mimi nitachelewesha chali yangu kiasi ndio tufike baadaye kama mmeongea. Kaniambia, nikamwambia, no problem, I'll do that. And that is the reason as why I'm here right now. Ni saa 7 na dakika kadhaa. Sitaki, nataka tukae hapa mpaka tuone kama ni ukweli this guy atakuja, because we all don't understand, all don't know what is happening. So my people, that was what I wanted to present to you. Let me tell my cameraman anikatie hapo mpaka wakati hao wengine tuta nini tawaambia. Thank you. Yes. So guys, you dem ni after nini nilimpigia akanitumia number plate ya gari. And guess what? Acha tutosonge kidogo hivi, matawi inazuia kabisa inakuwa ionekane. Ndio hii. Alinipea namba plate ya hii. Kana. Yes. I think ni tabla kwa sababu ya privacy ya yake. Butu ficha kamera, ficha hiyo. Ficha. Ficha hapa hivi.
sikia hapo kwa number plate hata. Mm. Yes. Eh. Chato jifanya tuwa ni kitu. Yes. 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 Guys, tuko mbali msione kaa tuko karibu. Tuko huku. Tuko huku. Yes. Yes. Mwanzi ni yeye bana. Nakwambia ni yeye buda. Sijui ni MCA bana. Hii dunia itatuonyesha mambo. Oi. Unajua ni demu amemseti bro. Sio cheza na wanawake. Ni demu bitch tu yule demu mwingine. Oh, okay, okay. Yeah. Na kwa na mali. Watu wangu wacha. Ni mali. MCA. Ah, wazee wanatumalizia madeni. Wala hii saizo na hata sijaoa. Wewe duka kwa kamera. Wewe watu kamera. Niwe kazi. Chunga chunga situone. Ameangalia huko. Kitu kwa mbali. Huko kwote. Kwote anaweza tuona kweli? Hizi. Wewe. My brother. My cameraman usikose kuzoom kuficha hii number plate yenyewe. Hii ni vibaya kwa serikali, sawa? Okay. Ninaongelesha my editor hapa kando, Mr. Junior. Junior, tutaenda ku confront wana haya ama tungoje? Tungoje wanaweza kuwa wanaumana. MCA anaweza kuja kuumania huko. Lakini anaweza ingia. Lakini mbona wakae back seat? Eh? Tuulizane tu kweli. Hata wale wengine walikaa tu back seat. Hata wale wengine unakumbuka walikaa tu kwa back seat tu. Wagani? Wale ni huko chini. Oh, eh. By the way, siku nyingine. Tumeenda tukapata wazee, Cheki Junior. Tumeenda tukapata wazee. Jamaa bwana amefunga mpaka na vioni tint zote. Amefunga. Gari ni kutingika tu inatingika. Tunafika tu hivi jamaa ameshavaa bwana. Kwenda kumconfront. Katusumbua bwana, katusumbua. Acha tu. Gari tingiki bro. Ndio umefika, acha tuwape muda. Tuwape time eh? Acha nipea watu wangu sinia basi. Nipatia hapa kidogo, nipea watu wangu time kidogo. Afuwa sinione bana. Hapa. Kwa sawa unaniona? So my people eh. Tusubiri tu kidogo, najua mnataka mshene. Subiri kidogo tuone kama tutaipata ikiwa ndani sio. Sawa sawa. So nyongea hapo kwanza ama hujaniona? Yes, nyonga tu kwanza. Tungoje alafu baadaye kidogo tutafanya maneno. Sawa? Sawa. Yes. We are still here. Tumetulia, tumetulia manze, tumetulia, kutulia, kutulia, kutulia mie. So, Wewe kuna nini? Kuna mazuri? Karatingika? Oh, zambi. Hii kazi yangu walai mimi ndako. Sasa sasa MCA atakuwa adui yangu sasa. Junior, no kitambibu wakuwane ujue utachoma. Afema aje, shika hii tupige mbwe mbwe hapa.
So guys, mkisikia ni kwa msitu. Mzee pia amekuja kujibamba. Lakini nikuulize, acha nikuulize tu bro. Ni nini inafanyanga wanaume walete mademu kwa msitu? Uniambie. Umewahi jaribu hiki kitu huko wewe? Yeah. Tuongee tu kweli. Eh. Umewahi jaribu hiki kitu? Sijawahi jaribu. Cameraman, tupe rada. Naangalia na jicho moja. Ako ndani ama ko nje? Bado tu ako hapo nje. Nje. Kuna angalia na unamwangalia. Unaonyesha wasee uhondo. Sisi hawataki kutuona, washatuona wakazoea na sisi. Ibeje mzee ameng'oa pivu. Acha tukae hapa. Guys, imagine hakuna kitu tunangojea kama hiyo gari tu itingike. Eh? Na huko hapo mwanzo unaoja subscribe kwa hii channel. Unangojea nini? What else? Wakati tunasemanga entertainment. This is an entertainment. Sawa? Of course. Yes. Yeah. Hatuko hapa kila wakati ati oh tukipata mtu tu ni roho lazima mtu alie, si ndio? Na mtuombe fans, mtuombe. Najua nyinyi ni watu wa Mungu. Si ndio? Eh. Yeah. Kwanza hao mama wetu bana. I have a wonderful mom hapo anaitangwa. Hiyo jina ya YouTube imenipotea kidogo. But niko na wengine, niko na Rebecca. Ayayayaya. Those are my people manzi. Yaani ni wale wasee. Wala kwa nini? Yaani ni ule msee tu unaweza anguka na yeye. Unaelewa? Ani wengine? Ani wengine? Kwa baba zao. Si wajaribu wakuju huko. Tunapiga sanitization. Wametu wakomba kwa baba zao. Ameenda. Ameenda. Guys, tukua tumeona kapo lingine. Lakini venye sahi investigation inaendelea hapa. Enyo inge atunge wa nini sahi, sindiwa? Atunge wa sanitizers. Atunge wa kuta. Hii. Oh, zambe. Shifura. Eh? We. Cameraman, tupeleke na rada bana. Tupeleke na rieng. Tunasikia huko milango zikifunguka. Eh, milango zinafunguliwa gani za binguni ama za nini? Ameshaingia. Ama tuende dudu ka nini? Ameshaingia. Ama tufuate yo kapo lingine. Tumeona kapo lingine huko. Mewapia time nzuri sana. Wameshaingia. Wameanza? Ashuku. Gari inafanya hivi. Ama MCA ni slow motion. Pea mafani zuhondo. Ama ni mzee wakupeleka pole pole. Lakini bro hiyo mali ni safi, sindio? Hiyo mali ni safi. Wacha niongee tu hivyo lakini niko na bibi naweza uliwa. Editor mute hapo nisinyanganye. Lakini yenyewe MCA anajua kuchagua. Anajua. Japokuwa demu venye anajua dress. Kuchagua ama ni pesa inaongea. Sasa unajua hapo ndo nimejua. Demu amedress bro. Hata kama ni kunini bana, hata kama ni kuchagua, unajua saa nyingine eh? I have a beautiful wife from inside, not from outside. Yeah? Nashuku. Chikisha kamera huko bwana. Pia mafans uondo. Pia wewe acha kutumulika sisi. Sisi hatuna haja. Mimi nataka nikwambie usinimulike. Sisi tuko huku kuombea. Tuko hapa kuombea sisi. Directing. Naonango kichat live chat. Hebu salimia watu wenye na chat nje pale live chat. Live chat hapo kwanza nataka nianze na Frida. Eh. Hiyo gari inatumika. Walai. Kabla uja nimetaka kutuma salamu lakini next time. Ngoja. Inapigika. Walai. Walai. Sura jana nilijua. Tuniende tu vizuri. Ya director tafanye mzia pigwe na heart attack. Tuti hapa. Acha tuona saa hii niko na side mirrors. Oh, wako kitu ya nyuma kwa back seat hawezi wana. Hey, what MCA? Miaje? Ukwaje ndugu yangu? Ngoje tu hapa. Sasa mrembo? Eh. Ya cool eh? MCA bwana jaribia. Uko area? Umeni. Uko area? Tumetoka hapa. Eh? Tumetoka hapa. Tuko tumtaya. Kutembea tembea. Si unajua hii ndio kazi yangu tu. Eh? Sio mwambie tu sisi ni akina nani? Kwani una mbona anaogopa hivyo?
Mimi siogopa. Hebu kidogo. Eh? Kidogo tuongee naye. Didi ya? Cousin. Eh? Aje risikie mzee anasema nini? Nini mbaya na kula raha zangu kwa nini mbaya nimepata namna hii? Kani kuulize. Zake. Gangu. Kwani pia wewe ni nini? Eh? Aje tumekuangalia bwana. Huyu ni nani kwani? Mkubwa. Kwani nini unao? Nini unafanya huko bwana? La ni kitembea paka na dada zangu bado mnanifuta bwana. Nini mbaya bwana? Mbona mnanifuata hivi? Eh, ndunga nini? Nini mbaya nimekosa? Eh? Baka nikitembea baka na madada zangu baka baka zangu bado mnanifuata nyuma. Wewe ni dada yako? Eh? Wewe ni sister yako? Ni sister yangu. Eh, usiye. Sasa bado kweli bwana. Sisi hatujakata. Unajua? Ah, hapana. Mnastyle mnanifuata. Endeka kuna mambo. Kuna mambo. Mambo gani? Mbona mnanifuatilia paka penye niko? Na hata nikitaka kuota jua mtaki niote jua. Ndio nikae kwa nyumba? Sio kuna mahali penye tumekufuatilia. Mbona mnanifuata paka huku? Siache tujue mrembo ni nani. Eh. Eh. Mnanifuata? Mrembo? Sister yako. Eh? Everything okay? Sister. Everything okay, ma. Eh? For this cook. Eh, sasa? Poa. Uko poa? Niko poa. Eh. Mbona mnanifuatilia? Eh? Mnanifuata hivi? Are you invading our privacy? No, we are just like tunatafuta tu. Huyu ni mrembo wako, ndugu yangu. Don't mind. Mhm. Si umesema ni dada yako, ama ni? Ama na mbona gani? Eh? Eh? It's not happening. Is your babe? Yeah. Wow. Eh. Gida drama hapa. Nini mnatafuta kwangu? Eh? Mimi mnatafuta. Okay. What's your name, please? Nancy. Nancy? Yeah. Okay, I'm Jay. Yes. Nice to meet you. Okay, nice to meet you too. Yeah. But I know him, eh? And he knows me. Jay. Yes. Bado unanifuata? Bado hata unanijua? Unanijua aje kwa huyu tena? Sikujui, bro. Sikujui. Kukutana na mtu kwa barabara ni kujuana, tunajuana naye. Sasa tujuani. Sindi na shida, nataka tujuana na nini naye? What's going on? Mimi nakula stare zangu huko. Ask him, ask him. What's going on? I don't know. You're supposed to aongee atuambie. Hapana, msimie. Ndio kamera bwana simame. Mimi niko na raha zangu na jamaa anaweza kuvunja. Simame na huko anaweza kuvunja kamera huyo jamaa. Sawa. Mhm. Ah, tunaambia tu sina shida na nyinyi kubwa. Nauliza madam. Yeah. Okay, I'm sorry kwa kuingilia shughuli zenu. Okay. I was only maybe I wanted to talk to him, not you. But since umekuja, wewe so ni umekaa pamoja for how long hivi? Like 3 years. You've been together for 3 years? Yeah. 3 years? Yeah. Ah. MCA. MCA ni hatari. MCA. MCA umekuwa na huyu pia for 3 years? Don't mind. Eh? Usijali kwa hiyo. Nasimama tu hapa. Nataka kuchunguza sana. Nasimama tu hapa. Hapana, nini mnachunguza? Nasimama tu hapa. Ni nini mnachunguza sana? Tafadhali tu. Hapana, nini mnachunguza sana? Situsi. Okay. Ama umetumwa? Simama hapa. Umetumwa. Umetumwa. Singesimama hivi ndio. Eh, umetumwa. Simama hivi tu tuongee. Umetumwa. Na nani? Na nani? Eh? Okay, madam, eh? Ebu simama hivi. Okay, okay. So the issue here. Okay. Junior. Simwambie. Junior, nini mnanifuatilia? Simama hapo. Simama hapo. Mbona mrembo amesimama venye nimemwambia tu? Okay. Nataka nikuulize tu bwana MCA, siko baya. Umemwambia kuhusu story nyingine? Story gani? Anajua ama pia anajua. Okay. Vile tuko naye ana understand. Let me ask you something. For 3 years, eh? Yeah. You've been together. Yeah. You alone ama you know there's another one? His first wife. He died. His first wife? He died. Okay. He's single, right? We are dating. You guys are dating? Yeah. Are you dating? Yeah, of course. We are dating. Ah. Yeah. Wait, Nini unaendelea kuongea wewe? Nini? Ingia kwa gari. Siwaje aongee bro. Sasa tuongee na yeye. Bwana unamwambia ingie kwa gari. Mambo yanaendelea. Sasa tuongee. Sisi sitako bro.